Mimi nataka kuingia siasa. Nani amekuzuia? Hapana, nilikuwa tunasema mapema. Hii siasa wachana nayo. Hata mimi nimeinua mkono. Siasa imeniingia kwa roho. Sasa nitafanya nini? Usiweke maneno ya siasa kwa roho. Weka kwa lungs. Wacha tu nijaribu kwa sababu dream yangu ni kukua president. Hiyo ni mpango ya Mungu nani? Ni nini inahitajika ndio mtu asimame president? Usimama kuwa rais. Watu wanasimama. Hata mimi ningetaka salonga siwarabafe iti. Sijui nitasimama na chama gani? Chama cha papa na mama. Ile jogo ya KANU bado iko? Manyoa yote imeng'olewa. Kuna mtu aliniambia hiyo jogo mlikulanga. Mwenye anasema kichwa yake ni mbaya. Ama nisimame na chama ya Jubilee. Jipange wewe mwenyewe. Mimi niliambiwa tamia Uhuru ikiisha ndio nitakuwa rais. Hata mimi niliambiwa hivyo. Itabidi umeniachia tu. No, hiyo hapana. Ama nikuwe naibu wa rais. Tutasoma sisi tu kwa magazeti. Goga na rabbi sombele. Na take rabbi hako. Insoma antana arayo sagaleni dafne gechera we arayo wallahi inko sagaleni dafne gechera kurban kulake na bobo midaga himulla sikra dabbo bobo chalta kulake na bobo midaga himulla